Habari ndugu wadau, hii ni Court Story na mimi ni Christopher Same. Leo nazungumza mitigation, sababu za mitigation. Mitigation ni punguzo, punguzo la hukumu. Mara nyingi kwenye mizania ya jinai zinatumika kama punguzo la hukumu. Sasa ni wakati gani ambapo mtuhumiwa au mtuhumiwa anapewa nafasi ya kuomba punguzo la hukumu au sentence discount, wengi wanaita hivyo. Hii ni pale ambapo mtu ameshatiwa hatiani. Mahakama inapokutia hatiani, kinachofuata ni kuweza kupitisha au kutoa hukumu. Lakini unaweza ukapewa nafasi uielezee mahakama ni kwa nini mahakama ikupe ikupunguzie adhabu, isikupe adhabu kali, ikupunguzie. Sasa watu wengi huwa wanasema kwamba na familia, nasomesha, na mke, na mchumba, na vitu kama hivyo. Lakini ukiangalia sababu kama hizo ni sababu, lakini zinaweza zikawa ni sababu za kujazia, kwa maana kwamba hata huyo, kwa mfano, umeua huyo mtu uliouua, pia alikuwa labda ni baba na watoto, ana mke, au ni mama na mume na watoto na vitu kama hivyo, lakini naye amekufa. Kwa hiyo inaweza ikawa sio sababu nzito sana, au ikawa na mashiko zaidi kwa mbele ya mahakama, kama mtu ambaye anasema kwamba labda, au ana sababu za kiafya, kwamba huyu bwana ana sababu za kiafya kutokana na magonjwa fulani, labda na saratani, au huyu mtu labda ana magonjwa haya ambayo ya moyo, yategemea na magonjwa haya ambayo yanakuwa ni mbalimbali, kwa mfano labda sasa hivi bwana akachomekea labda na COVID, au magonjwa labda ambayo hayana tiba au yenye tiba lakini yanahitaji uangalizi mkubwa wa specialist au daktari au nini. Inaweza ikapelekea kwenye ikawa ni sababu nzito ya kupunguziwa adhabu kuliko kusema unamke. Ama huyu mtu ni mfanya biashara lakini ana impact kwenye jamii kubwa, labda ameajiri watu 2000 ambao wako wanategemea, wao watu 2000 wanategemea au mtu ana provide kwa watu, wanategemea mishahara, allowance na vitu kama hivyo. Kwa hiyo huyu mtu bana akifungwa kwa muda mrefu, kunawezekana biashara ikayumba, na biashara yake kiyumba, kunawezekana watu 2000 ikawa ni burden kupia kwa namna fanifani. Kwa hiyo unaweza ukaangalia jinsi gani ya kuweza kusave jamii kwa namna hii. Au huyu mtu anasomesha watu kadhaa, watu labda ana impact kwenye jamii kubwa, labda anasomesha watu 1000, labda watu 200 au 100, au anasaidia vituo vya watoto yatima, wana provide. Kwa hiyo kuna watu wengi wanategemea huduma za kijamii kutoka kwa huyu mtu. Kwa hiyo anapokuwa amefungwa, amekaa ndani kwa muda mrefu, hii inaweza kapelekea huyu mtu au watu labda 100 au watu kadhaa wakakosa ba shule na vitu kama hivyo. Lakini sasa kuna sehemu zingine, sasa hivi kuna shule ya elimu bure. Kwa hiyo ukisema kwamba unasomesha watu 200, unaweza kusema bana hii kuna issue ya elimu bure, kwa hiyo sio sababu yenye mashiko zaidi. Lakini issue kama labda unahudumia watoto na nini, una vituo na unatoa provide, ni sababu kubwa. Au labda huyu mtu ni daktari bingwa, na katika nchi hiyo yuko mwenyewe tu. Kuna madaktari unakuta labda nchi nzima wako wawili. Sasa ndio huyo mmoja labda daktari bingwa ambao labda wa vitu fulani ambavyo ndio yuko peke yake, na huyo mtu pia ndio kafanya labda kitu fulani. Kwa sasa ana wagonjwa nchi nzima wanaougua, wana matatizo ya afya kitu fulani, wanamtegemea huyo daktari. Kwa akienda huko, kuna uwezekano wa hawa watu wakakosa huduma, au ukatakiwa wapelekwe nje ya nchi waweze kupata huduma, na labda na serikali kaingia gharama kubwa sana kuwapeleka watu nje. Sasa kwabidi huyu mtu tuangalie namna gani ya kumpa labda afanywe apewe nani sentence discount, ili aweze kupata kuendelea kutoa huduma kwa watu. Kwa ni sababu ambazo zina sababu msingi wa sababu za kupata punguzo la hukumu linaangalia impact. Hii sababu ina ukubwa gani, inaathiri vipi kwa namna njema na ni jamii na umzunguka huyu mtu, mchango mkubwa uje wa
wa huyu jamaa katika jamii ukoje, inaweza ikawa ni nzuri zaidi kuliko kusema kwamba una mke, unategemewa, unafanya vile, kwa sababu hata huyo mtu ambaye ameathiriwa au ameathirika kwa namna moja pia anaweza kuta alikuwa na mke, anategemewa au ana mchumba au vitu kama hivyo. Kwa ni jaribu kutoa dondoo kidogo tu juu ya kupata sentence discount, punguzo la hukumu, au kwa nini mahakama ikupe kifungo kidogo au adhabu ndogo kuliko kukupa adhabu kubwa. Ni hilo tu. Kwa mambo mengi zaidi fuatilia Court Story YouTube channel. Court Story inapatikana online. Asante.